watu ya serikali ya kanti. Unaanza kwa majina alafu unaanza kusema. Haya. Mimi ni Margaret Juma Nyang'or. Watu ya Rigesen hapa. Nalia kabisa. We mama nalia. Mama iko na njaa. Na mtoto yote na njaa. Hii kitu yote naenda huko. Kanti ya Kisumu iko wapi? Mimi nachelewa hapa. Hakuna chakula. Hakuna dawa. Mtoto yangu naenda na nyando yote. Mimi nachelewa kabisa. Kanti. Nafanya nini? Sasa mimi nafanya nini? Wapi serikali ya kanti yawa? Mimi nachelewa namna hii. Na kuku yote, hata ng'ombe, hata mbuzi naenda. Nyakada hiyo suguria ya karaya, nyauluthikuon, naenda yote ya mbuzi, ya kuku yote. Mimi nachelewa Kogalo hapa. Pengine ungeomba Uhuru Kenyatta ama serikali kuu. Mimi nasema namna hii. Naomba president nasaidia sisi ya Kogalo. Mimi nachelewa na serikali ya Uhuru kuja nasaidia watu ya Rigesen yote, Kano yote nachelewa. Iko na njaa, iko na malaria, vitu yote naenda kabisa. Nyando natoka na yue yote naenda kwa riba kabisa.